watu wa majengo mwe tayari. Huu ni wakati wa mabadiliko. Mabadiliko yataletwa na papa Tano Fresh MCA majengo mwe tayari 2022 Fortes Osia Toto Nyanya. Maji ya moto mekwa baridi, la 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 la. Papa yuajitahidi, la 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 la. Tukimwangusha mateso atazidi, la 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 la. Tukipitisha tatufariji, la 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 la. Wachoka lale, Kroidi atawale. Wachoka lale.